Katika mwongozo wa vyama vya kisiasa, Your Excellency, hapa Nyeri tulipata elimu kutoka kwa mzee Mwai wa Kibaki. Aliangana kutafuta kiti ya president na chama ilikuwa inaitwa DP, hakufika. Baada alipoungana na Ngilu na Wamalwa wakaunda chama ilikuwa inaitwa NAR, ndio akafaulu. Wewe mkaungana na retired president Uhuru Kenyatta akiwa na TNA na yeye na URP, ndio tukafaulu 2012. Alafu Jubilee. Kwa sasa tunataka kwenda 2027 tukiwa na chama kimoja. Kwa hivyo wale wote wanasema wanakuunga mkono, wakuje waingie kwa chama, tushindane kwa UDA, tukupe timu ya kuendelea. Asante, Rais.